Tunaendelea na kipindi chetu cha SLZ, Samia Life Zone. Na sasa tuko kwenye segment ya jukwaa la wasomi. Kama unavyoniona hapa, nimezungukwa na wasomi mbalimbali wa shule ya sekondari ya wasichana Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kabla ya yote ningependa kwanza waanze kujitambulisha ili tuweze kuwajua ni majina yao ni kina nani, wanasoma vidato gani, lakini pia wanasoma michepuo gani. Tuanze hapa, dada, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Gloria Ndumbalo, natokea katika mchepuo wa PCB Form 5. Kwa majina naitwa Sarah Florence, natokea kidato cha 6 mchepuo wa CBG. Kwa majina naitwa Joali Masonga, nasoma kidato cha 5 mchepuo wa HGK. Kwa majina naitwa Maureen Ponela, nasoma kidato cha 6 mchepuo wa CBG. Kwa majina naitwa Elizabeth Shonga, nasoma kidato cha 6 mchepuo wa HKL. Kwa majina naitwa Adija Omari, nasoma kidato cha 2. Kwa majina naitwa Usna Mbwana Saidi, nasoma kidato cha 1. Kwa majina naitwa Joani Ogano Mapagata, nasoma kidato cha 1. Haya, na mimi hosti wako naitwa ALPH Genius, Alpha Genius, your Genius host. Tutakwenda pamoja mpaka tunapofikia mwisho wa kipande hiki. Sasa wakati tunaingia hapa shuleni, mwanzoni pale tulikutana na kibao kimeandikwa shule salama inaanzia nyumbani. Sasa naamini wanafunzi wote tunafahamu hii dhana ya shule salama ni nini. Mjadala wetu hapa utakuwa unahusiana na hili jambo la shule salama, hii mada ya shule salama. Nataka wanafunzi hapa tujaribu kutuelezea kidogo, wao wanaufahamu gani kuhusiana na hii shule salama, lakini pia ni watu gani ambao wako responsible kwa ajili ya kutekeleza hii dhana ya shule salama. Sasa tuanzie kule upande wangu wa kulia kabisa. Dada, ulijitambulisha kwa jina la Gloria. Hebu tuambie, wewe unafahamu nini kuhusiana na shule salama? Shule salama ni dhana inayohusisha mazingira salama, elimu bora, haki sawa kati ya wanafunzi, walimu, wafanyakazi na watu wote ambao wanaizunguka shule hii. Shule salama nitaongelea katika kipengele cha afya bora na salama. Afya bora na salama katika shule salama kama hii hapa inahusisha ugawaji wa zile taulo za wanawake. Kuna vyumba maalumu ambavyo kama mwanafunzi amepata tatizo, anaumwa, anaenda kule kufanyia huduma ya kwanza kabla ya kwenda hospitali. Shule salama pia inahusisha haki sawa. Tutakuja kuelezewa na mtu wa pili kuhusiana na haki sawa. Vizuri sana. Asante sana dada Dorin. Yeye ametuelezea kwenye kipande cha afya kwamba masuala ya afya, shule salama inahusisha pia ugawaji wa zile taulo za kike. Tunajua kwamba hapa hii shule ni shule ya wasichana. Kwa hiyo huduma kama hizo lazima ziwe zinapatikana. Sasa amezungumzia pia, amegusia kidogo kwenye masuala ya haki, kwamba masuala ya haki pia yanahusisha shule salama. Nani ambaye anaweza akatuelezea hapa kwenye kipande kidogo? Okay, dada Sara hapa, karibu. Asante. Tunapoongelea kuhusu haki na usawa tunamaanisha kwamba katika shule salama kila mwanafunzi yuko na haki sawa. Hakuna ubaguzi labda wa kijinsia, kikabila au hata hali ya familia. It means kwamba kila mwanafunzi anapewa mahitaji muhimu ambayo kila mtu anagawiwa. Kwa walimu au kwa watu ambao wanaizunguka shule, inabidi wagawe mahitaji sawa kwa wanafunzi wote bila kubagua kwamba labda huyu ni kidato cha 6, huyu ni cha 5, huyu ni cha 1. Kwa kila mtu anapewa ile haki yake ambayo inabidi aipate. Kwa mfano, hapa shuleni kwetu kuna program ya michezo. Hajatenga darasa kwamba kila mtu atashiriki katika hiyo michezo. Aidha ni form 1 au ni form 2, ni form 3, kila mtu anapata haki sawa. Hata pia kwenye mgawanyo wa kazi au mgawanyo wa masomo, kila mtu yupo na haki sawa. Asante sana. Nadhani tunaendelea kupanua mawazo yetu kidogo kupata uelewa mzuri kuhusiana na hii dhana ya shule salama. Hapo tulikuwa tunazungumzia swala la haki. Nani mwingine ambaye anaweza kutuzungumzia hii dhana ya shule salama kwenye nyanja nyingine tofauti? Tumsikilize dada Elizabeth. Pia shule salama inahusisha usalama wa kimwili. Kivipi? Kwa kuangalia labda ubora wa majengo ambayo yapo katika shule hiyo, labda viwanja vya michezo, ubora wa viwanja hivyo na sehemu nyingine ambazo haziwezi kuleta ajali wala hatari yoyote kwa mwanafunzi, mwalimu au kwa mtu yote ambaye yupo katika shule hiyo. Vizuri sana. Kwa hiyo maana yake kama tunakuwa tuna jengo ambalo lina mashaka kidogo, linaweza likahatarisha usalama wa wanafunzi, basi shule inawajibika
kwa ajili ya kuweza kufanyia ukarabati na marekebisho ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakuwa salama wakati wote. Mimi nashukuru sana. Nadhani mnaendelea kutufafanulia vizuri. Sasa ni nani ambaye yuko responsible au anawajibika katika kuitekeleza hii dhana ya shule salama? Nani ambaye anaweza akatuelezea hapo kwenye hilo? Nani ambaye anaweza akatuelezea? Okay, tumsikilize pale. Kwa upande wangu naona yani wanafunzi na walimu wanahusika, kwa sababu bila wanafunzi kuweza kufanya majukumu yao kama kufanya usafi ama kusaidia walimu, shule haiwezi kuwa salama. Na pia kwa walimu ni jukumu lao kuweza kuangalia wanafunzi na hata kusimamia mambo ya usafi, pia mambo ya majengo kuwa salama. Asante sana. Asante sana. Joan yeye amesema kwamba walimu na wanafunzi wanakuwa responsible kwa ajili ya kuweza kuitekeleza hii dhana ya shule salama. Nani mwingine ambaye anaweza kuwa responsible labda kwa ajili ya kuitekeleza hii dhana yetu ya shule salama, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma katika mazingira salama? Tumsikilize hapa dada. Unaitwa nani ulisema? Johari. Shule salama pia inaweza ikatekelezwa na wafanyakazi wote wa shuleni pamoja na wazazi. Endapo wazazi watampa mwanafunzi msingi bora, yani watampa malezi bora ambayo yatamfanya yeye asiwe na mawazo au asipite wakati mgumu katika kujisomea, hapo inamsaidia mwanafunzi kuwa katika shule salama. Asante sana. Asante sana. Wamesema kwamba wazazi na wafanyakazi wengine wote wako responsible kuitekeleza hii dhana yetu ya shule salama. Na ndio maana wakati naingia pale mwanzoni tuliona kibao ambacho kimeandikwa kwamba shule salama inaanzia nyumbani. Maana yake hata wewe mzazi ambao uko nyumbani huko, kukosa kumpatia mwanafunzi wako au mtoto wako mahitaji, tayari umeshamhatarishia mazingira yake salama ya kuweza kujisomea. Pamoja na mambo mengine mengi kabisa ambayo yanaweza ikahatarisha usalama wa wanafunzi kujisomea, yanaweza yakamsumbua kwenye kupata elimu bora na kuweza kuyafikia malengo yake. Kwa hiyo shule salama inaweza ikatekelezwa na wazazi, inaweza ikatekelezwa na wafanyakazi wengine, walimu, wanafunzi, na nafikiri na watu wengine wote kwa ujumla. Kuna ambaye hajaongea. Dada hapa hujaongea chochote. Wewe una mawazo gani ama una mchango gani katika hii mada yetu ya shule salama? Karibu sana. Kwa mimi ninavyoona, shule salama lazima iwe na mazingira bora, izingatie usafi kwa wanafunzi, pia kwa walimu. Kwa mfano kama mwenzangu alivyosema kwa wafanyakazi. Mimi nikisema kwa wafanyakazi, kwa mfano wapishi kule jikoni, watakiwa wazingatie usafi wa chakula, maana chakula kinaliwa wao, wanafunzi na walimu pia. Asante sana. Nadhani tunaweza tukaona hawa ndio viongozi wetu wa baadaye. Unaweza kuona uwezo wao kupambanua mambo ni mzuri kabisa, ni mkubwa kabisa, wanaweza kuelezea jambo kwa uzuri. Mpaka hapo sidhani kama kuna mtu ambaye ana doubt kuhusiana na hii dhana ya shule salama. Tayari tumeshaweza kupata ufafanuzi, lakini pia tumeshaweza kupata kwamba nani ambaye yuko responsible katika kuitekeleza hii dhana yetu. Kwa hiyo mimi sina mengi. Niwashukuru sana wanafunzi hao ambao wameshirikiana na mimi katika hiki section yetu ya jukwaa la wasomi kwenye kipindi chetu cha SLZ Samia Life Zone. Basi kipindi kingine ama wakati mwingine tutakutana nao kwa ajili ya kuweza kujadiliana mambo mengine. Wanaweza wakawa ni wanafunzi hawa au tukana na wanafunzi wengine, kwa sababu bado shule ni kubwa, bado tuna wanafunzi wengi na tuna wasomi wengi pia. Basi wote naomba tuseme jukwaa la wasomi kisomi zaidi. Jukwaa la wasomi kisomi zaidi. Ciao.